Ana shida, ana shida. Mwingine. Twende. Wewe unamshika mwenzio, twende. Stand by, action. Serious. Stand by, twende, action. Maongezi staki. Twende. Nilijua utamuua. Nilijua utamuua. Mama. Mama. Watajuta maisha tumefanya. Mama. Lazima ajute. Lazima. Watalipia. Action.
sio kweli. Sio kweli. Mama. Mama. Ashakuwa mama. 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 Mkuu mama. Baba. Wataona. Salama mama. Wataona. Ni mkubwa. Ni mkubwa. Ni mkubwa kishalala sasa. Je, niambie. Nimeingia huko. Hapa naenda zangu sebleni kwanza kidogo, unajua nikapozekea. Leo mwanangu Jeni, basi nitakucheki baadaye, ngojea kwanza. Unaelewa ile? Leo mwanangu. Watalipia kwa hili walilofanya. Watalipia kwa hili walilofanya. Siwezi kukubali mamangu wakutenganishe kichwa na kiwiliwili chako, alafu waondoke na mwili waniachie kichwa. Siwezi kukubali. Nitahakikisha baba hili jambo, nitajua ni nani aliyofanya hili jambo. Nitakuwa hili baba, kama sijazika kichwa chako nitamtafuta yule aliyofanya hivi. Nitamtafuta baba yangu. Nitamtafuta baba mimi. Nimesema nitalipia. Kwa lolote atakayofanya. Kwa lolote atakayofanya hivi. Atahusika. Atahusika. Sitakubali. Sitakubali. Sawa kati. Fanya kweli, naona kama mimi nalia mimi huko. Twendeni kweli.
Babi mkubwa. Mama. Tulieni. Mali kwanza. Ha! Hii imekuwaje? Wameniulia mamangu. Wameniulia mamangu mimi. Wameniulia mamangu. Lazima nimfuate. Mama tulia kwanza.